الكلية. رجع في الكلية بزوري نحفل مع محمود السعيد. To go back. Take on bringing some idea. Yeah. Achana nimeisha. Tulia bwana. Kama ni na mimi you understand me. Unijua wewe sasa itatokea. Ilikuwa ndio uliamua kwenda kuiba kwenye supermarket ambapo guest wako anafanya kazi. I didn't fucking know she would be there. Mimi pia sikujua ilikuwa ni ajali sikali. You shot her. Unaweza kumpiga risasi girlfriend wangu. How could you? How could you fucking do that? Msikilize Sky, angekuua. Alikuta ile na bastola mkononi. Asingeweza kumuua. You killed her. Yeye ndo alikuwa na silaha. Na libaki kidogo tu akuue. Hivi kwani hutaki kuamini kwamba nimeokoa maisha yako? Yeye ni supermarket. Na ulijua vizuri kabisa kwamba atakuwa na silaha kwa ajili ya kujihami. Na wakati unaondoka hapa tulikubaliana kwamba hataumiza mtu yeyote. Are you out of your mind? Utakuzurudisha hela. Ukirudi kule utaishia jela tu. Na wewe unafikiri kwamba yeye atakubali kuwa na jambazi kama wewe tena? I don't care. I don't care. Sijali. Siwezi kusaidia jina lako. You're not going anywhere, Sky. I was going to zoom you.